hii nchi kwa na katiba. Kama wanataka kuandamana ikuwe ya amani. Na kama watapora mali ya watu, tunataka kuona watu wakishikwa wapelekwe kotini. Hata sisi raia tuliwaunga mkono. Unajua hata hii bipartisan your excellency tumekubali kwa sababu sisi kama jeshi ya Kenya kwanza we are loyal to the generals. Lakini kama ni kusema tunaongea alafu anasema tunarudi maandamano sijui ameandika barua yake. Waambie tunangoja majibu. Wasitusumbue, si tunataka kufanya kazi na tunataka kupanda miti. Ya mwisho. Hii Nyandarua your excellency yule mheshimiwa mbunge Wanjiku amesema. Hapa ni diaspora ya Mount Kenya. Hata sisi watu ya Rift Valley tuko na stake. Na hapa iko nyuma. Hapa iko shida ya mabarabara. Hapa your excellency iko shida ya bei ya mambo ya ukulima. Wakati serikali itakuwa ikifanya subsidy ya chakula, hiyo pesa ipewe wakulima ambao wanalima. Watu hawezi isunguka huko Nairobi wanajazana kibira na kuweka sufuria kwa kichwa. Na iko mzee moja hapa mwanaume mzima wa Nyandarua, huyo mtu mwamisheni. Kama hako na shamba, cancel hiyo title deed, patia mtu mwingine. Hawaje kuja kubeba sufuria na kuharibu sifa ya Nyandarua hii. Nyandarua hii imetoa watu ambao wanasimamiwa na watu wanaweza sana kazi. Your excellency, sisi tunakusupport. Ukiniona hapa ni kwa sababu moja. Wewe uliniokoa. Mimi nilikuwa governor wa Singisho. Kama kina Kioni wangefaulu kuinsight wananchi, hata huyu Meth wangekuwa hapa. So mimi niko hapa kwa sababu niko loyal kwa Rigiji. Wewe ni mtu ya Nursery School, pana ongeanga mingi. Asanteni sana na Mungu awabariki.